Mtazamaji wa Global TV, ikiwa bado fukuto la kutelekezwa kwa wanamama pia wakina baba waliotelekezewa watoto na wake zao likiendelea hapo kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa Paul Makonda, leo ameweza kutoa tamko kuhusu swala la bima kwa watoto ambao wamefika kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku hii ya leo. Watoto 1500 watalipiwa bima shilingi 1054,200 kila mtoto. Kwa hiyo ni milioni kadhaa ambazo zitatumika katika kuandaa bima za watoto hawa. Ameweza kufunguka kwa undani zaidi kuhusiana na swala hili alipokuwa akiongea na wakina mama hao, pia wakina baba na watu ambao wamefika kwa ajili ya malalamiko mbalimbali kuhusiana na swala zima la kutelekezewa watoto. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Tazama hii. Alafu baba hataki kunitambua. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukataa. Kwa sisi lazima tuwasikilize na tuwapatie majibu. Ya kwamba wote mliofika hapa asiwepo mtu wa kuwachagulia kitu cha kusema. Wewe sema kila ulichonacho moyoni upate kutoa. Leo ni siku ya tatu, na jana na juzi wameshaona watu 1030. Kwa bado tunaendelea. Leo tutafanya, kesho tutafanya, kesho kutwa. Na Mungu akijalia wiki ijayo itakuwa ni zamu ya kina baba ambao mnawalalamikia, nao tunawaita. Na kwa taarifa nilizonazo, wako wakina baba ambao wanapelekewa barua kupitia utaratibu wa kawaida kabisa, wanakataa. Wengine wanawatukana hata viongozi wanaowapa barua. Sasa niwaambie, wale tutakaowaita kwenye ofisi yangu, na kuanzia kesho tunaanza kupeleka barua na kuwapigia simu, watakaoitwa na wakakaidi kuja, mimi nitaenda kuwakamata. Usipimane ubavu. Usipime nafasi yangu kama ina nguvu au haina nguvu. Na wale wanaotaka mambo ya siri, tunza mwanao ndio siri pekee. Ukitaka mambo yako yasijulikane, sababu huko kuna minongono huko kwenye mitandao, wewe unajua ni jambo la faraga. Wewe umetelekeza watoto wamejaa mtaani, watoto wamekuwa ombaomba, wengine watoto wanapelekwa kwenye vituo vya watoto yatima wakati wazazi wake wapo, alafu unajidai kwa akili zako timamu eti ni jambo la faraga. Una akili sawasawa kweli? Ukitaka liwe jambo la faraga, tunza mwanao. Kwa niwaambie tu, na sasa hivi tunachukua taarifa zote, na kwa jana na juzi wale watu mashuhuri wale wenye heshima zao wale ambao hawataki kuguswa wamefika 107. Ni kutokana na makundi manne. Kundi la kwanza, wako watu ambao wameshamalizana huko waliko.
matangazo wametafutana wakawekana mambo wala sisi hatuna shida ndio shauku yetu kundi la pili ni la watu fulani fulani wanaona aibu anawaza akija hapa ataonekana ataibika wengine labda alikuwa ni rafiki yake akatembea na mume wa rafiki yake akapata mtoto anaona aibu kuja hapa kuna mwingine yuko kwenye ofisi moja aliyempa mimba ni bosi wake anaona aibu kuja hapa wote wa kundi hili la pili naomba niwatangazie hakuna kukutana na mimi chemba habari ya kupigia na simu kuniambia mheshimiwa mimi naomba nije peke yangu wewe una tatizo njoo kama una tatizo niache nishughulikie wenye matatizo kundi matatu ile kundi ambalo wengine hawana nafasi ya kuangalia vyombo vya habari wengine maskini ya Mungu hawana simu ya kujua hata mitandao wengine wamekosa hata nauli za kufika hapa lakini watamani kuja kwa hiyo ni kundi la tatu ambalo lipo katika jamii yetu linaendelea kuteseka kundi la nne Nile kundi hapa hawezi kuliona popote pale Ni kundi la watu waliokwisha kutoa mimba Waliotupa vichanga Kwa sababu ya ukatili na maneno mabaya Na kufukuzwa kwenye nyumba zao kutokana na wanaume kuwakataa Hawa ni miongoni mwa watu ambao wamekosa matumaini si tu kwamba wametupa vichanga hata wao wenyewe wako tayari kujiua kwa kuona hukumu na aibu waliyoipata ambayo hawakutegemea tangu mwanzo kulini mimi naendelea kumsihi Mungu awape moyo wa toba ndani ya mioyo yao awape tumaini jingine jipya ili waanze maisha yao vizuri. Amen. Kwa sababu serikali ya Rais Magufuli lazima imtetee kila mwananchi. Kundi la mwisho ambao ni kundi la tano ni wale mliosema mateso ninayoyapata nyumbani kwangu kwenye kichumba nilichopanga mtoto anahangaika hata akiugua sijui nampeleka wapi na kila nikimtafuta baba mtu ananitukana nimeenda usewa wa jamii hawajanisikiliza wananitukana nikasema niwale na niwe kama nifezea mimi mwenyewe nimefezeeshwa ninyi mmeamua kujitokeza ongeeni sana lazima tutafute majibu yetu. Na hatua ya kwanza tumeshaisema, tunaanza kusikizana. Akikubali tunaweka utaratibu mzuri, akikataa kama wale wanaofanya fanya mbombo zao kwenye mitandao tutakuchukua ofisi ya mkemia mkuu wako hapa, tunakupima DNA hapa. Kwa yule anayejiona ni mtu maarufu, ni mtu mashuhuri, eti ni mtu mwenye heshima. Mheshimiwa Paul Makonda ameweza kuwa muwazi kabisa na kuelezea kuhusiana na suala hili, especially kwa watu wale ambao ni wafanyabiashara wakubwa, watu wakubwa wenye majina yao, wanaotaka kuonana naye kwa siri bila watu wengine kujua. Ameweza kulikanusha hilo na kusema kwamba kwa sababu jambo hili liko wazi, ina maana kila kitu kitafanyika wazi na wala hakuna siri yoyote ambayo itafanyika, yani nyuma ya pazia. Na wale wanaotaka mambo ya siri
tunza mwanao ndio siri pekee. Ukitaka mambo yako yasijulikane, sababu huko kuna mnomonomono huko kwenye mitandao, wewe unajua ni jambo la faraga. Wewe umetelekeza watoto wamejaa mtaani, watoto wamekuwa ombaomba, wengine watoto wanapelekwa kwenye vituo vya watoto yatima wakati wazazi wake wapo, mtazamaji wa Global TV, nini maoni yako kuhusiana na swala hili au kuhusiana na fukuto hili ambalo bado linaendelea? Jina langu naitwa Given Mashishanga, lakini kukumbusha sana mtazamaji wa Global TV, ili kuendelea kuenjoy vipindi vingi vinavyoruka kupitia Global TV Online, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tutatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza kudownload application yetu ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS. Kumbuka huduma hii ni bure kabisa kwa mtumiaji wa simu hizo. La basi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri. Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa. Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Sporti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Sporti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina, ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Sporti Extra, uhondo tu.